Angu mependeza. Mependeza. Mungu kama roboti. Mungu kama roboti yani. Kama roboti. Kwani? Kwema. Mbona uongee hizo? Eh? Mbona uongee? Ninaongea. Ongea basi. Niongeaje? Hmm? Niongeaje? Acha niongea tu, kwani niongea tu. Hata ubungo kwema huko. Mwana mvua eh? Eh? Shalobalo vaa miwani basi. Eh? Vaa kishalo nini? Yes. Afu unaongea kishalo, oh mama. Mama. Eh? Oh mama. Ndoga unaongea hivyo? Waga unaongea hivyo? Ndoga unaongea hivyo? Ndembe kishalo. Eh. Na imepita. Tayari. Simbi. Yaani mimi. Asa sikia. Unataka kutembea uende huku sasa. Bwana nitaloa. Ngoja. Uwezi kuloa mimi bwana siloi. Tembea basi. Tembea pale hivi mpaka pale tuone unapotembea kisharobalo. Shalobalo man. Rudi tena. Rudi tena tuone. Rudi tena. Njoo huku tuone. Afu tembea hivyo hivyo sasa bora tembei. Ah. Shalobalo man. Asa huwa anaongeaje? Anaongeaje Shalobalo? Anaongea hivyo. Anaongeaje? Shalobalo anaongeaje? Eh? Hmm? Anaongeaje Shalobalo? Si anaongea hivyo. Vipi? Oh mama. Oh mama. Oh mama. Sinchukue mimi. Oh mama. Uwe tawezi. Hata uwezi kutembea. Nije. Eh, tembea kuhoni. Mwonyesha hapo tembea. Atenda hivo. Atenda hivo Shalobalo. Kamwonyeshe tuoni. Atenda hivo. Oh mama. Kukone. Oje. Atembea aje? Eh? Atembea aje?
mfano antoni hebu useni mbumpe tuone naye anajaribisha Useni, ngoja kwanza. Useni. Useni ngoja kwanza sisi la kuonyesha. Ngoja kwanza, Useni ngoja kwanza na kuonyesha. Embu. Embu mbele tuone. Jaribu sasa. Jaribu basi utembe tuone. Jaribu. Jaribu basi. Jaribu tuone kutembea. Ah, shall we ball, man?